Lou Kenya Assistant County Commissioner Elizabeth Garitu has been interdicted and arrested for allegedly losing keys to a container in which the upcoming national examination papers are stored. Machakos County Commissioner Elizabeth Maina said Ms. Garitu was on Saturday night detained at the Parklands Police Station in Nairobi. Ms. Garitu claimed she went to the Avenue Hospital in Nairobi. When she returned, she found her car had been broken into and a handbag which contained the keys missing. Ms. Maina further stated that the assistant county commissioner has since been interdicted and plans to replace her are presently underway. Security has been beefed up where the container is and efforts made with the Kenya National Examinations Council to replace the padlock immediately. She further added that there was no cause for alarm. Hata hivi majuzi kuna baadhi ya sub-county directors of education. Tunaambia how serious this thing is. Hakuna mchezo, kuna yule alikabidhiwa funguo wa container na akawa amepoteza. Labda kuna maneno ingine alikuwa anapanga, sina uhakika. Na mambo kama haya hatutafumilia. Na ile tumefanya, yeye kwanza tumemtoa hapo. Kuna yule ameletwa na Ministry of Education, amechukua usukani. Na pia hiyo ufunguo kama ulikuwa na mipango labda ya kuenda kuiba, hiyo haitatumika tena. Hiyo padlock tumebadilisha na hiyo funguo pia tumebadilisha. Lakini that is the seriousness. Hiyo ndio ile tunataka kuambia. Mtu asijaribu kucheza na mambo ya mitihani. Tumejipanga vilivyo na tutahakikisha mitihani umeweza kufaulu. Na nataka niungane na viongozi wetu. Nawatakia laheri. Kwanza zile centers ambayo watoto wataenda kufanyia mitihani ni 961 wale wa KCPE, 961 centers. Number of candidates, na naona Makweni wasichana wetu wana mchezo, vijana ni 16614, wasichana ni 16299. So naona wameshikana, eh? Kwa hivyo, Makweni, wanaume muko hatarini, and we support that and we support our girl child. Eh? Kwa hivyo, kwa ujumla, watoto wale watakalia mitihani la darasa la nane, ya darasa la nane, ni 32983. Tukija kwa mtihani wa kidato cha nne KCSE, centers ni 407, both public and private. Candidature, vijana ni 11,820, wasichana ni 12,180. Kwa hivyo, hiyo ni watoto 1,024 ndo watenda kuketi katika mitihani wa kidato cha nne. Nataka niwaambie, mimi pamoja na wenzangu, both county and the sub-county security intelligence committees, tumefanya mipango ya hali ya juu kwa mambo ya usalama kuhakikisha ya kuwa mitihani tena hakuna udanganyifu. Na tunataka kuambia wewe mwenye utajaribu, utatafuta, utafanya uchokozi na utajua sheria wa nchi hii mahali itakupeleka. Tungetaka watoto wapewe nafasi wafanye mitihani kwa sababu walimu wetu wameweza kuwafundisha mpaka darasa la nane na mpaka wengine sasa wamemaliza kidato, wanaenda kumaliza kidato cha nne. We have able teachers and we want to thank them. Na hawa pia ni mashujaa kwa sababu Mheshimiwa Rais pia amesema walimu wetu ni mashujaa. Kwa hiyo kazi nzuri. Sasa, reporting for the Kenya Digital News, my name is John Matavam.